Hii ni Dimabue TV na katika video hii ya leo tutakuelekeza kila kitu kuhusu Dimabue. Mambo usiyoyafahamu, siri usiyojua kuhusu Dimabue. Dimabue ni nini? Kwa nini ilianzishwa Dimabue? Malengo yake ni yapi? Kazi zinazofanyika na Dimabue, lakini pia namna gani ambayo tunafanya kazi hizo. Hivyo usiende mbali. Karibu tena, hii ni Dimabue TV. Kwa majina naitwa Omari Mbaraka, ni mwanzilishi wa channel hii ya Dimabue TV, lakini pia na dimabue.com. Kama nilivyosema, kama ni mara yako ya kwanza, pia usahau kusubscribe channel hii na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa tunapokuwa tunaziweka kwenye tovuti au kwenye channel hii ya YouTube. Bila kupoteza muda, kama nilivyosema, jambo la kwanza kabisa ni kufahamu nini maana ya Dimabue. Dimabue ni tovuti kama ilivyo tovuti zingine, na Dimabue ni kifupi cha maneno Digital Marketing and Business Expert. Hapa tumechukua herufi za mwanzoni katika kila neno. Kwenye marketing ukachukua ma, kwenye business ukachukua bu, lakini pia kwenye expert ukachukua herufi e. Hivyo tukapata neno Dimabue. Kwa hiyo tayari umeshajua nini maana ya Dimabue. Hicho ni kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili ambacho tunakizungumzia hapa ni kwa nini tumeanzisha au lengo ni lipi? Lengo la kuanzishwa kwa Dimabue ni kwa sababu ya kusaidia watu kukuza biashara zao mtandaoni. Hivyo tumeona hiyo fursa kwamba kuna watu wengi wana makampuni, wengine wana biashara, lakini kuna watu wanawakosa, wanashindwa kuongeza wateja au kuongeza mauzo kwenye biashara zao kupitia mitandao. Hivyo tukaona hiyo fursa, tukaamua tuje na suluhisho, ambapo suluhisho ni Dimabue. Hivyo hilo ndo lengo kubwa la Dimabue. Hicho ni kipengele cha pili. Kama nilivyosema, kwa nini tumeanzisha? Ni kusaidia watu kukuza biashara. Jambo la tatu ni kazi zetu. Dimabue inafanya kazi gani? Dimabue inafanya kazi kubwa tatu. Kazi ya kwanza ni kutengeneza tovuti, creating website, kuandaa tovuti kwa ajili ya biashara yako. Tunajua una biashara lakini tovuti huna. Wewe una kampuni lakini huna tovuti. Mashule mengi kabisa hawana tovuti. Hivyo tunaanzia hapo kwenye kuiweka biashara yako mtandaoni. Hilo ni jambo la kwanza kabisa. Na tovuti tunayotengeneza inakuwa na ubora wa hali ya juu. Tunazingatia user interface, kwamba mtu anapokuwa anaingia kwenye tovuti inakuwa na muonekano mzuri na shawishika na anatamani kurudi tena na tena na tena. User experience, kwa maana kwamba tovuti hiyo inakuwa na sio ya kuchanganya, kwamba mtu akiingia anaweza kuona kwa urahisi kwamba hapa ni service, hapa ni hiki, hapa ni hiki. Inakuwa na mpangilio mzuri kabisa ambao hauwezi kumchanganya mtu au mtumiaji ambaye anakuwa anatembelea tovuti hiyo. Pia SEO, tunazingatia search engine optimization, SEO, ambayo hii ni namna ya kuifanya tovuti yako iweze kupatikana kwa urahisi Google mtu anapokuwa amnaisearch. Kama leo hii ukiingia Google ukiandika Dimabue, basi utaiona kwenye ukurasa wa kwanza kabisa. Hiyo ni kazi ya SEO. Lakini pia email marketing, maana yake utakuwa na uwezo wa kuwasiliana na wateja wako kwa njia ya email. Hayo yote ndani ya kifurushi kimoja cha kutengenezewa website. Hiyo ni kazi ya kwanza, na namna gani ambayo tunaweza kukuza biashara yako, kwamba tutakusaidia kukuza biashara yako kupitia tovuti, kwamba kila mtu atakuwa akifahamu biashara yako kwenye tovuti. Huduma ya pili ambayo tunatoa ni kukuza biashara, kwamba tayari una tovuti na umeweka biashara yako kwenye tovuti, sasa unatakiwa kuikuza zaidi sasa ili uweze kupata wateja wapya. Njia hii inaitwa social media marketing. Tunatumia mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram na WhatsApp kwa ajili ya kukuza biashara yako, ambapo hapa kuna mfumo wa sponsored ads ambao unatumia bajeti ndogo sana kwa ajili ya kukuza biashara yako. Baada ya kuandaa tangazo lako linalohusiana na huduma ambayo unatoa, Facebook, Instagram au WhatsApp wenyewe watakutafutia wateja. Hivyo utaona watu wakimiminika kwenye sehemu ambayo umewakusanya, kwamba watakuwa wanawasiliana na mimi kupitia aidha kupigiwa simu au kwa njia ya Messenger, kupitia WhatsApp au kwenye Facebook. Wewe mwenyewe utachagua kwamba mtu atakayeona tangazo hili anipate kwa njia ipi, anipigie simu au aje WhatsApp au aje Facebook. Hiyo ni kazi ya pili ambayo tunaifanya. Na namna gani ambayo tunaifanya? Kama nilivyosema, tunatumia social media marketing kupitia sponsored ads. Kazi ya tatu, search engine marketing.
Hii ni namna ya kuuza biashara kwa njia ya tovuti za utafutaji, ambako hapa tunazungumzia Google au Bing au YouTube. Kwa hapa sisi tunatumia Google Ads kuandaa hayo matangazo la biashara yako, ambapo likionekana kwenye hizo search engine, manake tunaweka na link ya tovuti yako, hivyo utaongeza watembeleaji wa kutosha kwenye tovuti yako, lakini pia utapata wateja wapya kwenye biashara yako ambao watakuja moja kwa moja wakitokea kwenye hizo web search kama Google au YouTube na tovuti zingine. Na hapo tunatumia vitu viwili, Google Ads Search na Google Ads Display. Hiyo ndio namna ambayo tunakuza biashara kwa njia hiyo. Hizo ni kazi tatu ambazo tunazifanya na namna ambayo tunazifanya kwa ajili ya kukuza biashara yako. Hapa kuna kipengele cha newsletter, sign up au email marketing, kwa maana kwamba ukisign up hapo kwa email yako, jina lako la kwanza, la pili email yako, na ukabonyeza neno subscribe, utaweza kupata habari tunapokuwa tunaziweka kwenye tovuti hii, lakini pia na ofa mbalimbali ambazo zitakuwa zinatolewa, maana utakuwa unazipata moja kwa moja kupitia email yako. Kwa hayo ni mambo matatu, ni kazi tatu na namna gani ambavyo tunazifanya ili tuweze kuikuza biashara yako. Bila shaka umeshaelewa nini maana Dimabue, umeshajua sasa hivi kwamba ni digital marketing and business expert, na katika hayo maneno tumechukua maneno ya mwanzoni kabisa. Katika kila neno tumechukua herufi za mwanzoni ndio tukapata neno Dimabue. Kwa nini tumeanzisha? Tumeanzisha kwa lengo la kusaidia watu kukuza biashara zao mtandaoni. Kazi zetu ni zipi? Kama nilivyosema, kuna kazi tatu ambazo tunazifanya: website design, social media marketing na search engine marketing. Hizo ni huduma zetu. Namna gani ambazo tunafanya? Kama tulivyosema, kwenye website design kutengenezea tovuti ili uweze kukuza biashara yako, na social media marketing kukuza biashara yako kwa njia ya sponsored ads, na search engine marketing kukuza biashara yako kwa njia ya Google Ads. Pengine zaidi, kama unahitaji kutufahamu zaidi, unaweza kubonyeza kwenye page ya About Us. Services, kuna huduma zingine hapo. Ukiachana hizo tatu, ukibonyeza services utaona kuna huduma zingine ambazo zitakuja baadaye, utaziona, ni muhimu sana. Price ni gharama za huduma zetu, kwa ukibonyeza price utaweza kuona gharama zetu. Contact, mawasiliano yetu, ukitaka kuwasiliana sisi ukibonyeza na contact utakutana na njia tofauti tofauti za za kufika ofisini au kutupigia simu au kupitia social media marketing. Na mwisho ni sign up. Sign up ni kwa ajili ya newsletter, hiyo haina utofauti na hii fomu ya hapa chini ya newsletter sign up. Mpaka kufikia hapo, bila shaka ule ukakasi Dimabue ni nini umeshautoa sasa hivi, unafahamu kila kitu. Asante kwa time yako kwa kutazama video hii. Usisahau kusubscribe na kulike video hii. Kama una comment, maoni yoyote niachie hapo, tutakuja kupitia baadaye na